Na asante sana ukiwa kutoka kaunti ya Wasingishu mjini Eldoret, na sasa tunaelekea katika kaunti jirani ya Nakuru, na tukiwa tunaangalia marehemu Monica Nyawira Kimani aliyepatikana ameuawa ndani ya nyumba yake katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi, anazikwa leo nyumbani kwao katika eneo la Gilgil, kaunti hiyo ya Nakuru. Na sasa tunajumuika na Steve Shitera ambaye atakuwa anatuelezea tu jinsi mambo yanavyoendelea katika eneo hilo. I say kama unanipata, kuna majonzi katika eneo hilo ambalo mazishi hayo yanafanyika. Je, tueleze jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hilo. Asante sana Hassan Mugambi ukiwa na Rashid pale studioni. Na takriban kilomita 120 hivi eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, kijiji cha Ngesha Kairi kinaomboleza. Na muda mfupi tu ambao umepita, mwili wa marehemu Monica Nyawira Kimani uliweza kuwasili kwa safari yake ya mwisho hapa. Na unavyoona tu nyuma yangu, ndugu, jamaa na marafiki wamemiminika hapa katika kijiji hiki cha Ngesha Kairi kumpa buriani Monica ambaye aliweza kupatikana ameuawa katika kwenye nyumba yake eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi. Na kilio tu au jumbe wa wazazi wake au familia ni kwamba wanaomba kwamba serikali itaweza kufanya haki katika uchunguzi ambao unaweza kuendelea kubaini kifo cha Monica Kimani, ni nani aliweza kumtoa uhai huo. Kwa hivyo Hassan, tunahudhuria mazishi haya na tutazidi tu kuweka sikio chini hapa katika eneo hili la Gilgil kukuarifu tu ni yapi yatakayojiri kutokana na mazishi haya. Bila shaka taja kama Monica kama mtu wa aina gani, na labda ile umepata kusoma ile program ama ule utaratibu ambao huwa pale katika mazishi, na unasema nini kumhusu yule Monica Kimani? Bila shaka Hassan, Monica ni mtu ambaye ameweza kusifiwa hapa kwenye mazishi haya, wengi wakisema kwamba ni msichana mdogo tu ambaye alikuwa amejitolea kwa hali na mali kuhakikisha maisha yake yanazidi kuimarika. Na wengi wanasema kwamba hakustahili kufa kwa umri ambao wako nao sasa hivi. Wengi tu wamezidi kumpa sifa sufufu tu wakisema kwamba ni mtu ambaye alikuwa na bidii zake na ni mtu alikuwa anatafuta mali yake. Kwa hivyo wanashangaa ni kwa nini aliweza kutolewa uhai, na kwamba kama kuna kosa lolote ambalo angekuwa nalo, basi kifo hakingekuwa kwamba ndio njia ya pekee ya kuweza kutoa labda ile adhabu. Kwa hivyo wengi tu wanazidi kutoa rambirambi zao na kumpa sifa marehemu Monica Nyawira Kimani Hassan. Shukrani sana Shitera ukiwa maeneo ya Gilgil hapo, endelea kuweka masikio chini na utakuwa unatueleza jinsi mazishi haya yatakavyokwenda katika taarifa zetu za mwendo wa saa 10, saa 1 na vile vile kabisa saa 3.